Waswahili na kuiteni huku kuna jengele, kuna jambo kubwa. Posti ya Juma Lokole imezua gumzo mitandaoni baada ya waja kumjia juu na kusema pengine labda wana wasiwasi na tabia ama vijitabia fulani vya Juma Lokole, pengine ameshahamia upande fulani, ambapo kwa lugha nyingine wengine wanasema amelefti grupu. Haya ni maswali jamani ya waja ambao wanajiuliza kupitia hii posti ya Juma Lokole. Bana, katika ukurasa wake wa Instagram Juma Lokole ameweza kuposti wimbo wa Kayumba Associate akimshirikisha Aslay. Ni wimbo mzuri sana unaitwa Malaika, na ameonesha hisia zake katika wimbo huu kwamba ni wimbo mzuri kwa kiasi gani. Nataka tusome kile ambacho alichoandika katika caption hii ya hii posti ambayo ameposti wimbo huu na kuonesha hizo hisia zake. Lakini katika hizi hisia ambazo alizozionesha ndio ambazo zimezua gumzo. Kusifia wimbo si tabu katika maneno aliyoandika Juma Lokole, na nukuu kama alivyoandika, asema hivi: hii nyimbo ya Aslay, na anasema hii nyimbo ya Kayumba Associate na Aslay Siaka nimeisikia mpaka tumbo la uzazi limecheza. Narudia tena, nimeisikia mpaka tumbo la uzazi limecheza. Sasa Mswahilini alivyoona hilo neno tumbo la uzazi kucheza, nikapata wasiwasi. Juma Lokole ana tumbo la uzazi? Mbona hili jengele? Hiyo tumbo la uzazi Juma Lokole unalo wapi? Juma Lokole na wewe unakwenda leba? Juma Lokole au mwenzetu imekuwaje? Au umechanganyikiwa? Au ushajisahau kwamba unaongea na Watanzania ambao sisi tunadukua neno kwa neno? Hata ukikosea kidogo si tunalo hilo neno. Hata kabla haujazungumza pengine tunaweza tukajua ushakosea. Alafu unakuja kuliandika neno kuni public, ama unataka tukuzungumzie, ama ndio unatuthibitishia kwamba wewe namna gani, Ashura Nongwa ama vipi? So hilo jambo limezua mitafaruku katika vyombo vya habari, uko mtandaoni, na pia vile vile mimi Mswahilini nikasema nije kutanabai na ninyi Waswahili wenzangu tuje kuisoma, na pia vile vile wewe uweze kudrop comment yako chini hapo kwamba Juma Lokole hiki alichokifanya au maneno aliyoandika amekosea ama yuko sahihi, na kama hayuko sahihi basi tumhukumu hapa kwenye comment zetu jamani. Sasa tusome comment ambazo zimezua balaa, yani zimezua gumzo. Watu baada ya kusikia maneno hayo wamekuja juu kweli kwa Juma Lokole, na watu wamekomenti hivi jamani. Huyu anaitwa Pendo Scuba anasema makubwa tumbo la uzazi hilo kuio. Lakini huyu mwingine anasema, anaitwa Little Lulu, anasema Juma unazaa wewe, una siri. Jamani kubwa kuliko ile. Wamemuuliza huyu Little Lulu alimuuliza kwamba Juma unazaa na wewe, una siri. Yani kama kuzaa Juma anazaa basi ana siri, maana siku zote tungeshajua mtoto wake aliyemzaa yeye kama Juma Lokole, pengine kuna jina lingine la kike anaitwa na sisi hatufahamu. Huyu mwingine bwana anaitwa Fatima Zahra anasema tumbo la uzazi unalijua? Anamuuliza Juma Lokole tumbo la uzazi alijua? Pengine halijui hilo tumbo la uzazi likoje. Ama tumbo la uzazi analofikiria yeye sijui tumbo gani hilo analofikiria yeye Juma Lokole. Lakini huyu anaitwa Ida Ishak. Ida Ishak anasema Juma acha mambo ya mambo mengine mazito. Wewe tumbo la uzazi unalihisi vipi kijana? Unatuona sisi katoa pale neno lingine kubwa pale, yako sio? Unatuona sisi matako yako sio? Maana acha niseme tu, maana watu huko wanamjia juu kweli, watu wanazungumza maneno magumu kweli. Huyu anaitwa Najimu Haji anasema yani kila kukicha unatudhihirishia kuwa wewe kweli ni shoga, unabakuliwa. Acha niseme katika hili la ukweli kabisa, kwa sababu hata mimi mwenyewe limenikasirisha na limenichanganya hilo neno kusema tumbo la uzazi. Mtoto wa kiume ambaye wewe unasemaga kwamba wewe sio shughuli zako, lakini kwa nini useme hayo mambo na sisi wanaume wenzio? Kwanza sio mwanamume mwenzetu, haiwezekani ukasema kama mwanamume mwenzio hatuna tumbo la uzazi, pengine wewe uko katika upande mwingine. Haya sasa tunakwenda katika huyu mwingine anasema anasema Juma una tumbo la uzazi. Watu wengi wanauliza kwamba tumbo la uzazi unalo hilo Juma. Pengine hatujui hilo tumbo la uzazi inakuaje.
na watu wanazidi kuongea maneno mazito zaidi. Huyu mwingine anaitwa nani? Anaitwa Catherine Juma uzazi tena. So watu wanaendelea kuporomosha makomenti ambayo ya kuonesha kukasirika ama kukasirishwa na hilo jambo ambalo Juma Lokole ameweza kulizusha hapo. Jamani, kusema kweli katika hili la Juma sitaki kutia neno zaidi tu ya kusema kwamba waja nyinyi ndio muhukumuni hapo kwenye comment, mpaka yeye mwenyewe akiona aseme kweli nilichokifanya mimi nimekosea. Na kama kuomba radhi, kama kweli uko katika upande wa wanaume, si ambao tunafahamu tabia zetu wanaume zilivyo, hulka zetu ama silka zetu zilivyo, sio za hivyo bwana. Uwezo ukasema mwanaume una tumbo la uzazi, hilo halipo. Halipo shekhe, hilo halipo. Hilo nawaachieni ninyi Waswahili wenzangu mumhukumu, mkalieni kooni mpaka aseme kwa nini alisema kwamba yeye ana tumbo la uzazi. Jamani, tukitoka hapo kwa swala la Juma, twende kuni wimbo wa Aslay. Wimbo huu wa Kayumba Associate ambao amemshirikisha Aslay Isiaka. Wimbo huu ni mzuri sana, na mimi nilichokipenda katika huu wimbo, ukiachana na maudhui ya huu wimbo kwamba malaika maana yake ni kiumbe kilichomo ndani ya tumbo, kulingana na maana ya maana ya Associate Kayumba, kwamba mama asimtoe, mama we usinitoe mimi malaika. Kuna wanawake wengi, wasichana wengi siku hizi wanatoa mimba. Si siku hizi tu, mambo ya kutoa mimba imeanza zamani. Watu wanachomoa kweli mimba. Mtu anachomoa, utakuta mtu mmoja kachomoa mimba 9, mimba 10. Baadaye unakuja kukosa mtoto, unakuja kusema mimi sijui nini, unakuja kutia huruma kwa watu, bado watu wanakuhurumia. Kumbe ulishatoaga viumbe vingi, hasa Mwenyezi Mungu kafunga kizazi chako kwa sababu tu ya ushenzi ambao ulioufanya wa kutoa mimba huko nyuma. Umetoa mimba bibi wewe, umetoa mimba, umezichomoa, umeparakachua. Pengine huyo mtoto angekuwa rais mzuri, pengine huyo mtoto angekuwa Mswahilina, pengine huyo mtoto angekuwa mtu yoyote muhimu katika jamii, lakini wewe umechoropoa mamimba kibao nakwambia. Halafu leo hii leo hii wasema kwamba sijui unataji huruma, sijui na nini, unaenda kuhangaika kwa mposa. Hizo ni laana zako mwenyewe. Sasa wimbo huu wa Associate Kayumba na Aslay Isiaka kwa kweli umenigusa kweli. Umenigusa na umeibua hisia ndani yangu pia kwamba tuna haja ya kuendelea kutoa elimu kama hizi, na pia wasanii, kazi kama hii ni ya kwenu jamani, kuelimisha jamii kwa namna hii. Unajua mtu akisikia wimbo kwa hisia, jinsi unavyoimba kwa hisia, hata kama ulikuwa kama unapigwa hapo unataka kuchomoa hiyo mimba, hauchomoi. Mimi nakwambia hauchomoi, kwa sababu wimbo umebeba message nzito kweli, message imejaa. Lakini pia vile nisema hivi, kubwa ambalo lilonipendeza mimi ni kwamba ujumbe ndio umetoka, lakini namna ambavyo walivyofikisha ujumbe kupitia video, music video, I say it's wonderful. Mimi kiukweli niseme tu, sikutegemea kama wangefanya kitu kama hicho. Mimi najua kwamba Watanzania wengi wanaimba muziki, unakuta mtu anaimba kushoto, anakuja kufanya video kulia. Maana yake ni vitu viwili tofauti, kushoto na kulia tofauti. Maana yake hivi, mtu anaimba wimbo hivi, lakini ukija kuangalia katika wimbo wake, hata maana yake aloiimba wala haihusiani hata kidogo, Umenifahamu? Kwa hiyo sasa, kwa jinsi walivyofanya, angalia the way ambavyo walivyoportray, walivyoweka ujumbe wao kwenye video. So ilikuwa ni kitu amazing sana. Angalia the way ambavyo wanajaribu kuonesha ile hisia ya mtoto aliyeko tumboni mwa mama yake. Hisia ambazo yule pengine mtoto angekuwa na namna yoyote anaweza kufikisha ujumbe kwa mamake kwamba usinitoe, angeweza kufikisha huo ujumbe kwa mamake kwamba usinitoe. Lakini ni kwa sababu kama vile samaki alivyokuwa hawezi kuongea kwamba kilio cha samaki kinaishia kwenye maji,
ndivyo ilivyo kwamba mtoto hawezi kusema lolote, hawezi kuongea. Kwa hiyo wameonesha ujumbe mzito sana ambao mimi Mswahilina leo nikasema achani share na ninyi katika hili ambalo mimi limenigusa kweli kweli, kama ambavyo limewagusa watu wengine, limewagusa waja wengine. Na wewe kama una comment yako hapa kuhusiana na huu wimbo, basi ni muda wako na wasaa wako wa kucomment hapo chini kwamba huu wimbo umekugusa kwa namna gani hasa. Ili uendelee kuwa wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Mimi ni Mswahilina wa Afro Media. Mama we, usinitoe roho, mimi malaika, we mama we.